Chiuso l'angolo Pison, sarà Caracà. Jarza mpira sasa unajibiwa tena kwa kichwa, unarejeshwa. Anapita vizuri, hatari ya Misri, Rashid anacheza mpira kule, hatari, go! Tanzania Prisons, kama tulivyosema, ni moja kati ya timu ambayo haitabiriki wala haihitaji kuwa inapata matokeo ikiwa wapi, na hiyo ndio staili ya wajerajera kama ambavyo unavyoweza kuona. Tulizungumza kwamba defense ya timu ya Lipuli inafanya makosa ambayo wao wenyewe bila kujijua kama wanakosea, ni pale kufanya mashara na washambuliaji wa timu ya Tanzania Prisons. Ya wanaandika bao la kwanza dakika ya 53. Dakika ya 53, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Prisons kutoka jijini Mbeya, wanawatangulia wenyeji wao Lipuli, wana Paluengo, wana